ODM party leadership is calling for a fair campaigning ground amid reports that some candidates are being supported by the local government. Led by ODM Secretary General Edwin Sifuna, they warned against any meddling in the by-election, saying it would be in direct violation of election laws. Sisi kama wana ODM tutafanya kampeni za kweli, kampeni za haki, kampeni ambazo hazina matusi wala fujo. Lakini tunamtegemea yule ambaye ni refa kuhakikisha kwamba iwapo mchezaji yeyote atakosea ama kuvunja sheria za mchezo, yule refa lazima amchukulie hatua. Na refa asipochukua hatua, tutafanya jinsi ambavyo tulifanya kule Kibira, kwamba tutachukua hatua sisi wenyewe. Sisi wenyewe tutachukua hiyo hatua. Kwa sababu haiwezekani kwamba sisi tunatii sheria na wenzetu ambao wako mchezoni hawatii sheria. Tunataka kuambia wana IBC wachunguze sana wale ambao wanatumia fedha za serikali kufanya kampeni. Safari hii, raundi hii, tuko ground na Omar Idi Boga kama candidate wetu wa ODM. Na nataka niwaambie wale wananchi ambao wanafikiria kwamba sisi tutababaishwa na zile mbwembwembwe za watu wengine. Nataka tuwahakikishie kwamba safari hii sisi tunachukua kiti asubuhi. Najua kuna propagandas kwamba Boga kiingia siku la nini, lakini nataka kuhakikishia wana biashara security yenu itakuwa guaranteed as far as kama mbunge atakuwa Boga, kuhakikisha kwamba biashara zitanawiri, usalama utadumu ili tuishi kwa amani kama Wakenya. Kama wewe ni mtu wa mfanyikazi wa Kale County, fanya kazi yako kama mfanyikazi wa Kale County. Usiingilie siasa ya Msambweni. Kama wewe kazi yako ni admin, fanya kazi yako ya admin. Sio uingilie siasa. Au sivyo, wacha kazi yako, uingie uwanjani ufanye siasa. Tunajua kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakijigamba, wanasema kwamba ground wataibadilisha, eti kwamba hapa sasa baba yeye hana sauti tena. Lakini nataka kuwapatia onyo na niwaambie kwamba kutoka lini mzazi akashindwa na mtoto? Kutoka lini baba akaishiwa? Baba yule wetu wa taifa, baba ambaye ndiye aliyeleta ugatuzi katika taifa la Kenya kwa kuupigania kwa nguvu zake zote akipitia majeshi yake ya ODM pale katika taifa la Kenya katika bunge letu. Kwa hivyo tunawaambia kwamba sisi tuko tayari, wanaokuja na waje, tumejipanga kama chama na tutadeliver asubuhi saa 2. Let's cross borders.